ndani ya uwanja kushuhudia mashindano makubwa ya mabara yote ulimwenguni tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation. Twende nje tukatazame wale ambao bado hawajapata fursa ya kuweza kuingia uwanjani kwa sababu uwanja utakuwa umefurika, uwanja utakuwa umejaa. Nikuhakikishie kwamba mashindano haya hakika ni ya kimataifa, mashindano haya ni ya kiulimwengu. Maana wasomaji wa Qur'ani ambao bado wanaelekea kupambana, bado wanapambana kabisa, wamekuja wamejiandaa ipasavyo, na kila mmoja anatoa kile ambacho Mwenyezi Mungu amemwezesha kuhifadhi kupitia maneno yake matukufu ya Qur'ani. Twende tukapeleke nje tukatazame hadi sasa huko nje watu ambao bado hawajafanikiwa kuingia. Kama nilivyokuahidi kukutoa nje na kukuonyesha hali ilivyo hapa uwanja wa Mkapa kwa nje. Tayari geti za uwanja wa Mkapa zimefungwa kwa sababu tayari ndani ya uwanja wa Mkapa kumefurika. Takriban watu 60,000 wamejaa uwanja na hakuna nafasi tena ya kuikaa. Tazama nyuma yangu huku unaona geti tayari zimefungwa, na geti ambazo zimefunguliwa ni za uwanja ambao uliopo pembeni ya uwanja au pembezoni mwa uwanja wa Mkapa ambao ni uwanja wa Uhuru. Tayari uwanja wa Mkapa umefurika, sasa uwanja wa Uhuru umefunguliwa na aliyakuwa tayari upo katika marekebisho, lakini mamlaka ya uwanja imesema basi fungua ili Waislamu wapate nafasi waweze kushuhudia mashindano makubwa ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanayofanyika katika nchi ya Tanzania katika uwanja wa Mkapa. Na tayari uwanja wa Mkapa umefurika, lakini Waislamu bado ni wengi wakiwa wamekaa nje kama unavyoshuhudia hapa. Hawa ni Waislamu ambao wamekaa nje tayari kwa kukosa nafasi ya kuingia ndani ya uwanja wa Mkapa, lakini wamekaa hapa, screen zinafungwa na sehemu hii imekuwa ndogo, na muda si mrefu screen zitafungwa hapa katika uwanja wa Uhuru ili Waislamu ambao wanajielekeza katika uwanja wa Uhuru nao pia wapate nafasi ya kuweza kushuhudia mashindano haya makubwa ya mabara yote ulimwenguni ya Qur'ani tukufu chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation na mkurugenzi wake Sheikh Mubin Kishki. Hakika kweli haya ni mashindano makubwa. Hakika huu mwaka Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Waislamu kutoka pembe zote za nchi ya Tanzania na nchi jirani na mabara yote ulimwenguni tayari wamefika hapa Tanzania katika jiji la Dar es Salaam katika uwanja wa Mkapa kuja kuujaza na kushuhudia maneno yake matukufu. Vijana kutoka mabara yote, vijana 17 wakiwa wanapambana, wakiwa wanachuana, wakiwa kila mmoja anaonyesha umahiri wake wa kusoma usomaji wa Qur'ani tukufu. Angalia, mandhari ni nzuri, Waislamu wamependeza, Waislamu wamekuja katika uwanja wa Mkapa ili Qur'ani iweze kuwanyanyua. Njoo ni kuonyeshe, tuongee na wawili watatu uweze kuwasikia nini maoni yao, nini hisia zao baada ya uwanja huu wa Mkapa kuweza kufurika na wao kubakia nje kusubiri kufuatilia mashindano hayo kupitia screen ambazo ziko zinafungwa na ambazo tayari zimeshafungwa katika sehemu hii ya nje ya uwanja wa Mkapa. Mpenzi mtazamaji, tayari mazingira ya hali ya hewa imebadilika ghafla kutoka katika joto likali, sasa tumeingia kwenye ubaridi au upepo, ikiashiria kwamba muda si mrefu mvua inaweza kanyesha kutoka kwa jua likali. Niko na dada yangu hapa, acha tuongee naye mawili matatu tuweze kufahamu matukio haya makubwa ya mashindano ya Qur'ani tukufu ya mabara yote ulimwenguni yanavyotendeka hapa Benjamin Mkapa. Kwa uzoefu wao ambao ni wenyeji, watuambie mawili matatu ili tuweze kuelewa na sisi ambao ni wageni na watazamaji wote ambao wanatutazama. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Una hali gani? Alhamdulillah rabbil alamin. Kwanza ningependa kufahamu majina yako, inshallah itakuwa ni bora zaidi. Kwa majina naitwa Sada Jumanne Khamis na natokea Mbagara za Kiemu. Na dada yangu Sada, mazingira ambayo unayaona siku hii ya leo kwa nyinyi wenyeji, uwanja wa Mkapa tayari umefurika na uwanja wa Uhuru tayari unaonekana watu wamejaa. Mazingira haya ni mazingira ambayo yanazoeleka au ni mazingira mageni kwenu na sisi kwetu pia? Tuseme kwamba alhamdulillah tunamshukuru Allah, maana hii imekuwa ni Allah ameturuzuku, maana hii ni ajabu. Imekuwa watu ni wengi sana kuitikia hili jambo. Tunamshukuru sana Allah mpaka uwanja wa Uhuru kujaa. Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu jambo hili kwa mujarrab. Ukilinganisha mwaka huu na mwaka ambao umepita, unazungumziaje mashindano haya ya Qur'ani chini ya taasisi ya Al-Hikma Foundation? Alhamdulillah, tuseme mimi kikubwa sana namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumjalia Sheikh Kishki kulifanya jambo hili. Yani mashindano haya naona yani yamekuja ni utofauti kabisa. Yani jambo hili au mashindano haya yamekuwa ni mujarrab. Yani limekuwa jambo kubwa sana, yani ni ajabu kwenye macho. Alhamdulillah. Naona nyinyi mko kwenye huduma hapa nje. Ni huduma gani ambazo mnazifanya na inakuchukueni ugumu gani kuzitekeleza kutokana na watu waliokuwa wengi sana? Ni kweli yani kuna changamoto ama kuna yani tuseme yani ni nyingi sana.
lakini kwa vile tumeshajitoa na kusema kwamba tunajitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatuna budi kufanya jambo ambalo Allah amelikadiria na amelipenda. Yani ni kikubwa tu kufanya kwa uweledi na kumtegemea Allah, changamoto tunaziweka pembeni. Ukilinganisha watu ambao tayari umeshaingia ndani ya Benjamin Mkapa na watu ambao wapo tayari hapa kwenye uwanja wa Uhuru na mwaka jana, unayazungumziaje haya matukio? Mwaka jana watu walikuwa wengi hivi au hivi ni wengi kuliko mwaka jana? Mwaka huu niseme ni wengi sana kuliko mwaka jana. Yani mwaka huu imekuwa ni tofauti sana. Masha Allah, Masha Allah, Masha Allah. Mwaka huu imefunika. Hebu nikumbushe kauli mbiu ya mwaka huu. Mwaka huu Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoshuhudia, kauli mbiu ya mwaka huu ni Qur'ani ima ikunyanyue au ikubwage. Na watu wote kutoka mabara yote ulimwenguni tayari wapo Benjamin Mkapa, wapo Uhuru, wapo nje ya uwanja ili Qur'ani iweze kuwanyanyua. Na washiriki tayari wanaendelea kuchuana, washiriki tayari wanaendelea kupambana, tukiwa tunaelekea katika mshiriki wa 13. Hii ni Al-Amnu TV, Amigo TV, Bambara TV pamoja na Islamic Swahili Dawa kutokea Burundi. Amigo TV.